Kuja kwa hili ni aje buda. Salama sana. Karibu sana bana. Thank you man. Appreciate. I admire your humility. Asante. Honestly. Yesu tu. Yesu tu. Yesu tu. Unajua mtu akisikia muziki yako na kutana na wewe aongee na wewe that totally different things. Not really. Wewe ni Masai? Hero hapana Masai. Wewe hapana Masai. Yes sir. Soba. Grace ya Mungu. Yeba. Grace ya Mungu. Yeba baba. Karibu sana Chris. Asante. Anto. Tulianza na mbaba. Tulianza na baba. Baba. Yes. Ukaitwa mbaba. Nikaitwa mbaba. Chris mbaba. Yes. Tukakuja katikia Yesu. Sikuizo wananiita Chris Mandevu. Tunashukuru. Sasa Chris, haujafanya nyimbo nyingi. Lakini umepewa favor, umekuwa nominated for Groove Awards 2013. Si kama niyo artist, si kama sijui nini. Yes, sir. Umekuwa nominated kama male artist of the year. Tell us a bit about that. I think it's all about Mungu kujiprove faithful. Eh? Come on. Because the last song I did was Katikia Yesu. Yes. And I shot it 2011. Aha. Tukayachilia 2012 February. Okay. So since February, guys have released 3 or more videos. Mm. Kriseba batuwa kona ile moja, unajua? Uh-huh. And for me to be in the male category, I have to say, this is nothing to do with my ability. Yes. This is everything to do with God's favor. And above all, I'm humbled, yani, because everyone in that category, they have worked real hard. Kila mtu mwenye ako kwa hiyo category from DK, Willie Paul, Kevo Youth, Jimmy Gate, and Echo Dida. Mm-hmm. All of them, they are very great men of God. And I'm humbled to be there. I like this guy. I like your attitude. Yes. You have to appreciate those other guys, eh? Yes, sir. Well done. Asante. Chris, kutoka hapa. Yeah. Mefanya ngoma na SOC. Yeah. And that's great mentorship. We've been talking about Kroba na vile amementa DJs. We have Ken the DJ. Ken ni noma bana. Amewekwa kufanya the whole show. Ken anasumbua bana. Anatesa hii machine bana. Anasumbua. Anatesa bana. Kabisa Ken. Tell us a bit about mentorship and wewe na SOC. Yes, sir. It comes from, I was under mentorship for a few years with SK Blue and the people in Sakata Media. And one thing I learned with those guys is they were mentoring me, not because wanataka nikuwe msani wao, but they were mentoring me ndio nisipitie zile mashida walipitie, unajua? Mm-hmm. Let's say I have an issue with girls. Why should they sosipitia the same thing when I can help them and tell them the way to go? Uh-huh. So basically I think, mentorship is all about empowering that person and showing them the low side of everything that they're doing na kuwasaidia kusimama ndio wakuwe stronger and better. Amen. So basically that's the everything that I did with SOC. I met these young guys, very talented, very. Everyone is unique in their own ways. Yes. Na nikawaangalia hivi nikaona sasa vijana bana. Mbona wapitie hizi vitu bana? Taka kukosa fair. Watu wamekosa fair. Wamekosa fair bana. Walaitwa tukuza hawana fair bana. So like I just took it upon myself just to mentor these guys. Mm. In fact, I believe sijafanya kazi kubwa bana. Si eti na deserve all the credit. Mm. Those guys are really awesome. And the hardest part is for a person to listen. Unajua? Juu wasanii wanakuaga na ujuaji mingi. Pia mimi nilikuwa nayo. So Mungu amekushusha. Bwana Mungu bana alinteremsha chini kiburi yako. Amen. I have to give you a story, short one. Yes. There's a time nilikuwa my first high school show. Nilikuwa nimeitwa, I can remember State House Girls. Yes. Nilikuwa nimeitwa DJ Neves. Uh-huh. It was my first high school show. Sasa nimeangalia nimeona Chris baba bana na wimbo kubwa kwa industry. Uh-huh. I spent the whole night writing punchlines. Sijiko unazielewa. Oh, najua punchlines. God wangu ni mso, maso, hizo nini, mistari. You just wait until nipande stage bana. Nilipigiwa makofi na wale watu walini-invite. Peke yao. Shule mzima, 1,000 girls. Nilipigwa makofi na less than 6 people. Wow. And even was after the performance, unaitwa inju na mbua, pana yu instrumental umetumia ni secular band. Mina wambia si secular, ni quality ndiyo kubwa. But they couldn't understand. But one thing that happened is, when I was leaving State House Girls, nikiteremka kwa hiyo mteremko, sunajua hiyo njia. Hata sikupatiwa fair band. Nateremka tu hivyo nyumbani. God spoke to me, Yes. And he made one thing real clear. Kanembe, Chris, it is not by your own strength. You will never be good enough. Wow. Just lean on me. Do not lean in your own understanding. Mm. And I will direct your paths. Amen. So since then,
Kila kitu ni Mungu bana. Umewatilia. Tunafanya wimbo atujui kama itakuwa kubwa but Mungu akiekelea kifeva inakuwa kubwa binguni kabla ikuwe kubwa Kenya. Wasi. And here you are. Amen. Vitu mbili nataka uangalie kamera. Watu wanakupigiaje kura? Huko category ngapi? Alafu salamu. Kuna mtu anataka kumtumia salamu. God has favored me with three nominations. Okay. Ya kwanza ni male artist of the year na kunipigia kura unatuma groove 1E. One E. E for excellence. Yes. Groove 1E unatuma kwa 811. Okay. Also I'm nominated in the Hip Hop Song of the Year. Hii ndio category tuliwin last year na Mbaba. Mm-hmm. Nasema tuliwin, tusiwin niliwin. Ni watu, watu wa mtaani walinivotia. So to vote for me for the Hip Hop Song of the Year, you send Groove 8E to 811. And also, I've been nominated for the video of the year. And to vote for me also, you send Groove 11C. 11C for Christ. 11C to 811. Come on. Yeah, na bado vijana wangu bana wamenominate. Wataongea, watajiongelea. Kabisa. Watajiongelea. Yes, tuma salamu alafu tuuke mbele. I have to send salam to yes. One person. Eh? Uh-huh. This is Irene. I met this lady. Ngojeni, ngojeni. Hey, tulieni bana. She's not bana. Well. Abana, let me tell you the story. Jana tumetoka Mombasa bwana. Tumetesa huko pam. Tumefula bwana. And tulifika Nairobi nilikuwa stranded kidogo pesa nini. Niko na pesa kwa M-Pesa lakini sasa simu imekufa charge nini. So there is this lady that helped me out. Na kaniambia ukifika huko unitumia salamu. So Irene na kila mtu wa M-Pesa hapo town next to Tuskies. Na wasalimu ni wote. I love you guys. Amen. Irene tunakupenda. Kabisa. Uwezi jua kwa nini Mungu aliwakutanisha. Amen. Probably. Labda kuna maono bwana. Haya, Krista kutuma upande ule mwingine Kroba yes, na SOC. Kazi kwako DJ Kroba. Yes, this is